Karibu Mnakaya TV. Wananchi bado hawajamaliza waweza kusema hivyo baada ya siku ya jana majira ya saa 4 na dakika 15 kumshusha Pedo Pacome Zouzoua. Ni rasmi ni mwananchi Zouzoua amejiunga na Yanga SC mkataba wa miaka miwili. Kwa mujibu wa Yanga app unasema kwamba kiungo huyo wa kimataifa wa Ivory Coast amejiunga na mabingwa hao wa NBC League kwa mkataba wa miaka miwili. Pacome ameondoka Asec akiwa na rekodi ya kuwa mchezaji bora wa kikosi hicho na akifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu ligi kuu ya Ivory Coast, maana yake MVP msimu 2022-2023. Ndani ya msimu 2022-2023 Pacome alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya vijana ya Sparta Prague ya Jamhuri ya Muungano wa Czech. Amefunga mabao 7 kutoa assist za mabao 4. Vile Pacome amepita kwenye timu tofauti tofauti ikiwemo SCC Gagnoa, Daugav Pills, African Sport kabla ya kutua Asec Mimosa msimu 2021-2022. Sanjari na hapo Pacome ana umri wa miaka 26, futi 5.9. Taifa ni Ivory Coast na nafasi yake uwanjani ni kiungo. Ametoka Asec Mimosa, atajiunga na wananchi Yanga SC kuona kwamba Pacome atahudhuria matamasha yote ikiwemo tamasha la Yanga Day ambalo ni Jumamosi. Sanjari na hapo atakuwa ni mchezaji halali wa kucheza NBC Premier League, kadhalika Ngao ya Jamii na kadhalika. Wananchi hawajamaliza kabisa Yanga SC. Ni hayo tu kwa siku leo. Aliyekuandalia maudhui haya ni majaliwa Mnakaya kutoka Mnakaya TV. Karibu Mnakaya TV.